Watu wengi wanafikiri mafanikio ni kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na nguo nzuri au kutoka kubarizi wakati wa holiday. Lakini kumbuka ya kuwa vyote hivi, vitu kama vile nyumba nzuri, vitu kama vile gari nzuri, mtu kuwa na mke au mume mzuri, ni matokeo ya hustling ambayo mtu ameifanya ili kuweza kuvipata hivi vitu. Na kama utaona tu matokeo, yani hivi vitu ambavyo mtu anamiliki, bila kujua other side ambayo au vitu ambavyo anavifanya huyu mtu ambaye unamtamani, basi unaweza ukachanganyikiwa sana. Na ndio maana unachopaswa kujua, unapoona matokeo yote, vitu kama hivi gari, vitu kama nyumba, vitu kama kuwa na freedom kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda unaohitaji, kumbuka kabisa kwamba kuna vitu au kuna sacrifice ambazo mtu amezitoa. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba ili kuweza kufikia mafanikio na kuweza kutimiza malengo ambayo wewe unayataka, lazima ujue kabisa kwamba kuna gharama ya mafanikio, yani the cost of success. Na hivyo katika video hii naenda kukuonyesha gharama ambazo wewe unapaswa kuzilipa ili kuweza kufikia mafanikio yako na kutimiza malengo yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii hapa, kwa majina naitwa ABEL NTOBI, ambacho sasa nakuomba fanya kulike, kushare, kucomment, lakini kumbuka kusubscribe ili kuwa notified kwa kila video nayo upload katika channel hii hapa. Fuatana na mimi sasa katika kuangalia gharama ambazo unatakiwa kuzilipa katika ili kuweza kufikia mafanikio yako. Kumbuka kiwango cha gharama utakachokilipa ndicho kitakacho determine au kitakachoonyesha ni mafanikio kiasi gani ambayo wewe unayataka. Hivyo kama unataka kufanikiwa zaidi, lazima uongeze kiwango cha gharama. Asante sana. Tazama sasa au fuatana na mimi katika kuangalia gharama hizo ambazo unatakiwa kuzilipa. Gharama ya kwanza sasa ambayo unatakiwa kuilipa kama gharama ya wewe kuweza kufanikiwa ni kutokueleweka kwa watu wengi. Yani, most people won't understand you. Hii ni kwa sababu kabisa kwamba unapoanza kufuatilia malengo yako na wewe sasa kuweza kutimiza malengo ambayo binafsi umeyaweka, ni kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya ratiba, kutakuwa kuna mabadiliko ya vipaumbele, lakini pia kutakuwa kuna mabadiliko ya maamuzi. Hivyo utaonekana ni kama msaliti kwa watu ambao tayari ulikuwa unaishi nao kama kawaida, tayari ulikuwa unawafanya nao vitu ambavyo pengine umeona sio vya msingi. Hebu mchukulia huu mfano kwamba kama sasa umeamua kuwa strict na kuwa focused katika lengo lako ambalo binafsi umejiwekea na uweze kulitimiza, ni lazima vipaumbele vitabadilika. Hivyo kama ulikuwa umepanga kila weekend lazima uende kuenjoy mahala fulani na rafiki zako, hivyo kwa sababu umebadilisha vile vipaumbele, utaonekana ni kama msaliti kwa watu baadhi ambao tayari ulikuwa unaenda nao katika viwanja vya starehe. Hivyo hii ni gharama ambayo unatakiwa uikubali ili kuweza kutimiza malengo yako, kwa sababu sio watu wote watakaoendelea kukuelewa, kwa sababu utakuwa umeshabadilisha timetable yako. Ina maana kuna muda ambao utakiwa uwe katika sehemu fulani, lakini kwa sababu ya kipaumbele chako hautakuepo pale. Hivyo utaonekana msaliti kwa wale marafiki zako, utaonekana msaliti aidha kwa ndugu zako, utaonekana msaliti pengine au kutokueleweka kwa mpenzi wako, kwa sababu tayari kuna kitu unakifocus mbele yako na kuna kitu unatakiwa ukitimize. Hivyo hii ni gharama namba moja ambayo unatakiwa kuilipa ili kuweza kutimiza malengo yako. Gharama ya pili sasa ambayo unatakiwa kuilipa ili kuweza kufikia mafanikio yake ni kwamba ni late night and early morning, yani kulala usiku sana na kuamka mapema sana. Hii ni kwa sababu ili uweze kutimiza malengo yako lazima uweke time bound. Na kumbuka kabisa kwamba malengo yoyote lazima yana sifa, na moja ya sifa lazima kuwepo na specific time. Ina maana ujue kabisa kwamba unatakiwa kupata kitu gani ndani ya muda gani. Kwa hivyo ili kuweza kutimiza ilo lengo ambalo wewe umeliweka, lazima kuna muda ambapo timetable yako itakuwa fixed. Ina maana lazima ufanye kitu ambacho ni abnormal kwa ratiba yako. Hivyo unapokuwa na timetable au ratiba ambayo sasa iko fixed, ina maana
lazima kuna muda ambao utasacrifice ili kuweza kufanya kitu ambacho sio kawaida. Hivyo ni lazima ulipe hii gharama ya kulala usiku sana ukiwa unatakiwa sasa kutimiza yale malengo ndani ya muda wako, lakini pia lazima uamke mapema sana ili kuweza kuendeleza ratiba yako. Hivyo hii ni gharama ambayo ni lazima ulipe ili kuyafikia mafanikio yako. Na watu wote waliofanikiwa, ni lazima ukiangalia ratiba yao kunakuwa na fixed time. Ina maana ni lazima kabisa kulala usiku sana na kuamka mapema sana kuweza kuendana na ratiba yako, uweze kutimiza ulichokipanga ndani ya muda wako. Gharama ya tatu sasa ambayo unapaswa kulipa ili kwa wewe kuweza kutimiza malengo yako ni kuwa na marafiki wachache, very few little friends. Hii ni kwa sababu watu walisema kabisa, show me your friend, I will show you who you are, kwamba nionyeshe rafiki zako alafu nitakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Na mara unapoanza kufuatilia malengo yako, lazima kuna watu utawa drop, lazima kuna marafiki ambao wataachana na wewe kwa sababu tayari mtakuwa hamna vision moja. Na hivyo katika safari yako ya kuweza kuyafikia mafanikio na kutimiza malengo yako, lazima kubaliane na hii gharama kwamba kuna marafiki ni lazima utawaacha na kuna marafiki ambao utenda nao, na hawa ndio watakuwa vision friends. Ni watakuwa ni marafiki ambao wana maono ya ambayo sasa yanaendana na wewe. Hivyo usiogope kupoteza marafiki eti kwa sababu mnataka muendane nao. Hakikisha kama wale unaoenda nao ni marafiki ambao ni sahihi kwako, kwa sababu kama ukiwa unatembea na watu maskini au marafiki zako wakiwa maskini marafiki tisa, ina maana na wewe unaenda kuwa mtu wa kumi maskini. Hivyo kuwa makini sana na marafiki na kuwa makini sana na watu ambao wako surrounded. Hii ni gharama kubwa sana kwa sababu kuna watu wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa kigezo cha marafiki, kwamba nitamwachaje huyu? Huyu ndiye rafiki ambaye tumekuwa naye. Lakini kumbuka, maisha yako ni wajibu wako. Hivyo usiogope kupoteza marafiki na ukaachana kufuatilia ndoto zako. Hii ni gharama ambayo unatakiwa uikubali na ni cost of success ambayo unatakiwa sasa uinkae, kwa sababu marafiki wanaweza wakawa na mchango mkubwa kwa wewe kukufanikisha na wanaweza wakawa mchango mkubwa kwa wewe kufelisha. Kwa hiyo kuwa makini sana, tafuta marafiki ambao mtendana nao kwa wakati mmoja. Gharama ya nne ambayo unatakiwa sasa wewe kuikabili ili kuweza kufikia mafanikio yako ni very few holidays, yani kuwa na siku chache za mapumziko. Hii ni gharama pia kwa sababu watu wengi, sio watu wengi, kila mtu anapenda mapumziko. Lakini pale ambapo unajua kabisa kuna malengo fulani unayafuatilia, lazima ujue kabisa kwamba hii pia ni changamoto kwako, kwamba ni lazima utakuwa na siku chache za mapumziko. Kumbuka kabisa kwamba unapokuwa unafuatilia au unapokuwa bado haujafikia yale mafanikio, lazima ujue kabisa kwamba unaweza ukawa na muda mwingi wa kupumzika. Lakini kile kipindi ambacho unafanya process au uko kwenye mchakato wa kuyafuatilia yale mafanikio au kufuatilia yale malengo yako, lazima ujue kutakuwa na siku chache za kupumzika, kwa sababu utakuwa uko very busy kuhakikisha uko una focus kwenye kile kitu ambacho wewe umekitarget na kwa muda halisi uliojipangia. Kama nilivyokuambia, kumbuka malengo lazima yawe na time bound, yawe na ukomo, kwamba nitafanya hiki kitu kwa muda fulani na natakiwa nikitimize kwa muda fulani. Hivyo unapojiwekea ile time limit, lazima utajua kabisa kwamba holidays lazima zitakuwa chache, siku za mapumziko ni chache kwako, kwa sababu utakuwa busy kufuatilia kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo hii ni gharama nyingine ambayo wewe unatakiwa kuikabili ili kuweza kufikia mafanikio yako. Lakini pointi nyingine ambayo sasa iko very close na iko related na hii ni kwamba utakuwa na free time chache, utakuwa na muda mchache sana wa wewe kurelax, wa wewe kufanya kupumzika. Hii ni kwa sababu una vision kubwa na una malengo makubwa ambayo wewe unayataka kuyatimiza. Kumbuka siku zote,
Mtu mmoja alisema, you can choose to be comfortable today so that you can live uncomfortable tomorrow, or you can choose to be uncomfortable today so that you can live comfortable tomorrow. Hii ina maana kabisa kwamba unaweza kuchagua kuwa na furaha leo ili kesho uishi kwa kutokuwa na furaha, au unaweza ukachagua kujitesa leo ili kesho uishi kwa furaha. Kwa hiyo uchaguzi ni wako, kwa sababu hivi ulivyo leo ni maamuzi yako uliyoyafanya jana, na utakapokuwa kesho ni maamuzi utakayoyafanya leo. Kwa hiyo kuwa makini sana, epuka free time, kitu ambacho kitakupa raha leo lakini kesho yako kitakuja kukupa kitu ambacho ni kigumu, au mazingira ambayo wewe ni magumu. Kwa hii ni gharama ambayo unatakiwa wewe kuijua na kuikabili. Gharama ya mwisho sasa, ambayo ni ya sita, ambayo unapaswa kuijua katika safari yako ya mafanikio na unapaswa kuikubali, ni kwamba safari ya mafanikio ni ya mtu peke yake. It's a lonely journey. Yani ni safari ambayo ni lazima uianze peke yako, japo sio lazima uyaccomplish peke yako. Hii ni kwa sababu watu wengi hawapendi kusupport mtu ambaye bado hajaanza. Hivyo make sure unaianza safari ya mafanikio ukiwa peke yako. Kama utakosa support, hatusemi kwamba support ni mbaya, lakini kama utaikosa support, hakikisha unajua kabisa kwamba safari ya mafanikio ni ya mtu peke yake, na usikae somewhere ukiwa unasubiri support. Usipende kumlaumu mtu ambaye hajakupa support. Hii ni kwa sababu hiyo ni fumbo ambalo liko ndani ya moyo wa mtu, kwamba kwa nini hakupi support, regardless ni baba, regardless ni mama, regardless ni ndugu au jamaa au rafiki. Lakini kukupa support wewe sio lazima akupe support. Na unachopaswa kujua kwamba wajibu wa maisha yako uko mikononi mwako. Hivyo safari ya mafanikio yako ni ya kwako peke yako. Ikitokea umepata support, God bless, mshukuru Mungu kwa yule aliyeamua kukusupport. Lakini usikae ukisubiri support, kwa sababu you never know support itakuja saa ngapi. Kaa ukijua kabisa safari ya mafanikio ni ya kwako peke yako. Hii ni gharama pia ambayo unatakiwa kuijua na kuikabili, kwa sababu itakufanya wewe uanze sasa kufukuzia mafanikio yako. Asante sana kwa kutazama video hii, na ningependa kabisa kwamba kwa ushauri na maoni basi niandikie katika comment, ili tuweze kuboresha kitu gani tunaweza kufanya katika channel hii hapa. Asante sana, kumbuka kusubscribe.